Korobekana kongabuno uko nigo kwa kolirugo tindikege mase kaunti ya Nyamira amo negati ya borokia ba junior secondary school aseba kurira mbana kulikwa asenchireria permanent and pensionable ngano nyeke gambero kia rue togo chika boigo. Nigo ba tebire ba rure siku saba wachia sekio mbeke ligio kubalikabali mticha service commission kwa na kiamuna nkubali kabale asense meyo ya permanent and pensionable. Onyatali po igo mbaligo chiko ira nirena ase emerobili ya kira lituko. Ewi kiere vosyo chinga keche skuru chira nyaliko ba chiku igurwa. Chinalangu langu ni Arika Jeremiah. Mimi ni mwalimu wa intern. Nafunza shule ya junior secondary Tombe. Nima yangu ni walimu wa intern ambao tunafunza pamoja kwa kaunti mzima ya Nyamira. Mimi ni mwenyekiti wa walimu. Tuko hapa kwa sababu ya yale mateso ambayo tumekuwa tukiyapitia kuanzia mwaka uliopita mpaka sasa hivi. Tumekuwa tukipitia mambo mengi na tumekuja hapa ili mwajiri wetu waweze kusikiza yale maamuzi ambayo yalitolewa pamoja na koti ya masuala ya wafanyikazi iweze kuheshimu. Nambari ya pili, walimu wetu wanafanya kazi nyingi, wanapata mshahara duni na tunashangazwa kwa sababu sisi kama walimu tumehitimu kufunza subject mbili, lakini yale ambayo tunafanya huko shuleni ni mengi ambayo inahitaji tuweze kulipwa zaidi kupita kipao. Nambari ya tatu, yale mateso ambayo tunapitia ni mengi. Tunahitaji serikali iweze kutuajiri, tupatie barua ambazo ni za permanent and sisi hatuna mengi ya kuongea. Ila ambacho tunahitaji, tumepatia serikali wiki moja, ni vizuri ya kwamba wameweza kuzongesha shule kufunguliwa wiki ijayo ili waweze kujiandaa, waharakishe kufanya maamuzi pamoja na sisi ili tuweze kuelewana chizi ambavyo tutarudi shuleni kufanya kazi. Na sivyo, aturudi shule.